mtu mmoja ameuawa kinyama na mwili wake kutupwa katika mto Molo. Hii ni katika eneo la Green Garden kwenye eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru. Wakazi wanakisia kwamba mwenda zake ambaye ni mkulima katika mji huo huenda akawa aliuawa katika maeneo mengine, tena mwili wake kutupwa hapo mtoni. Tumregeshe tena Ruth, manake ni kutoka eneo lake, aweze kutupasha taarifa hii. Wakazi wa eneo la Green Garden Estate mjini Molo wameamkia taarifa ya mauko baada ya mwili wa Gilbert Kihiko Njogu kupatikana ukielea kwenye kingo za mto Molo. Ni mshtuko mkubwa umetukumba sisi wakaaji wa Molo baada ya mwili wa kijana tunayemjua kupatikana ameuawa akiwa uchi wa mnyama. Mwili wa mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 33 ulipatikana na majeraha mwilini, jambo lililoacha wakazi na huzuni chungu nzima. Akaletwa akatupo kwa hiyo maji, kwa sababu hata pia hapo mahali amepitishiwa tumeona miguu za gari. Sasa tungeomba serikali yetu ya Molo kupitia gavana wetu Susan Kihika mahali yako asikie hili jambo, kwa sababu tuna huzuni sana. Wakazi wameomba vyombo vya usalama kuimarisha hali ya usalama katika eneo hilo kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama. Tunaomba serikali, especially chief, OCS, OCPD, washirikiane na raia, waweze kusaidiana. Jumolo sio kuzuri, Molo ni kubaya. Kuna uhalifu mwingi sana. Mpaka tunakaa na hofu, sio mchana, sio usiku, hata kutuma mtoto kwa duka unasikia wasiwasi. Hili si tendo la kawaida, ni tendo la kihalifu, na kuna wahalifu waliohusika na tendo hilo. Wanabiashara wengi wamekadiria hasara kutokana na wizi, huku wengi wakilazimika kufunga vituo vyao mapema kutokana na hofu. Ruth Sarmwe Chesenge, NTV.